Mzugu, mimi nadhani msaada wangu umeishia hapa. Kwa sababu watu waliofikia yani nimekuwa kama vile kero kwa wapangaji wenzangu. Wakati nakuja kupanga hapa, nilikuja peke yangu. Na wapangaji wote na mwenye nyumba anajua kama mimi naishi peke yangu. Lakini umekuja, tumekuwa wawili. Ilikuwa kama msaada wa siku moja au siku mbili. Lakini nimeng'ang'ania mjomba. Yaani imefikia hatua mpaka hapa sasa kumekuwa kwetu wote. Ni hivi, Mzugu, namba cha kufanya mzee, wewe ungeenda tu nyumbani kwako. Kwa sababu kama kujisikilizia, kama tempa, hasira, mpaka kufikia hatua hii, inabidi uishaisha. Lakini kama unaendelea kusikilizia eti kwamba una hasira, utampiga, sio utafanya nini? Hiyo inakuwa mzigo kwangu. Mimi nimechoka. Chadi, hata mimi sipendi kukaa nyumbani kwako. Kwa sababu na nyumbani kwangu na familia yangu pia nahitaji nikae nyumbani na mimi niburudike na familia yangu. Lakini baada ya kunikuta nashindwa kwenda nyumbani, na yote nayafanya nakimbia nyumbani kwa sababu namuepuka shetani. Mimi nikiendelea kukaa nyumbani naamini haki ya Mungu na mchinja yule mwanamke. Siku zimekuwa nyingi sasa. Alafu hata kama Waswahili wanasema kwamba ukibeba shikilia, mjomba usio kushikilia, wewe umeng'ang'ania. Tukubaliana siku mbili, lakini umezidisha. Na ukiangalia sasa hivi muda ni usiku. Inamaanisha kwamba na kesho pia utakuwepo hapa. Leo unalala hapa, unamkia hapa, kesho kutana itakuwa hivyo. Nje ya makubaliano kabisa, Mzugu. Mimi nimekuelewa. Nitaondoka nyumbani kwako. Lakini hata kama nitaondoka nyumbani kwako, siwezi kwenda nyumbani kwangu mimi. Kwa sababu naweza nikanyonga mtu, naweza nikafanya kitu chochote kile ambaye jamii ikaja kuniona jao. Wacha nikae mbali na mke wangu kwa sasa. Wacha nikae mbali na familia yangu. Chadi, mimi naumia. Chadi, huwezi kujua mimi nayapitia kwa yule mwanamke. Mke anauma mdogo wangu. Usiombe yakukute. Lakini kwa vile upo katika ulimwengu, unaishi, yatakukuta na wewe. Ndio utakuja kusema kumbe kweli Mzungu alikuwa yuko sahihi. Sawa, mimi nitaondoka kama unavyohitaji. Hizo lawama hizo. Yaani kutafuta lawama kabisa. Bwana jamaa alimfukuza mshikaji wake, sijui nini, mtaani huko. Fedhea. Sikiliza Mzugu, mimi ndo msaada wangu wa mwisho. Na kuongeza siku hizo? Na nakwambia sikuangalia usoni. Ukitaka kumuongelea usimwangalie usoni. Na kuongeza siku hizo? 2. Zikizidi tena hizo mzee na kufungia mlango ondoka kwenu. Mimi nimechoka bwana. Pia nikushukuru kwa hizo siku 2 ambazo unazonipa. Kwa sababu ni nyingi sana kwangu. Nitakaa nitajipanga wapi nitajua niende au nini nifanye. Nashukuru kwa hilo kakaangu. Hamna no. Sema fresh, hamna no. Kiwango. Karibu sana. Asante. Hapa ndipo tunapoishi. Nzuri. Na uko peke yako? Ya, hapa naishi mwenyewe. Mpanga nyumba kubwa kama mpo wengi. So unajua sisi wa vitengo huwa tunapajua nyumba za peke yetu. Haya mume wangu. Nashukuru, asante. Nimefurahi. Na tumefurahi sasa. Nimefurahi sana. Ila kuna angalizo. Angalizo? Angalizo gani tena? Bila wewe tutakuwa tunatupia chumba kile cha upande wa kulia. Sawa. Nadhani umenielewa. Nimekuelewa. Mke wangu za saizi. Nataka uniambie ulikuwa wapi? Tamaduni ya Afrika, mtu akifika kwake atakiwa kwanza amsalimia alomkuta. Za saizi mke wangu. Sihitaji salamu yako. Ungejua umuhimu wangu ungenitafuta, na siku ya 3 hujanipigia simu wala message. Nataka uniambie ulikuwa wapi? Mimi nilipata dili huko kwenye kiwanda cha Wachina huko. Tulienda kufanya ile kazi ambayo alilali. Na ile alilali unajua ni zege. Kwa hiyo tulikuwa tunapandisha huko kwenye floor ya 7 huko, unapanda unashuka, unapanda unashuka. Kwa mimi nilivyorudi hapa tutasema baba mume wangu pole na kazi, kapumzike ndo baadaye tuongee. Lakini wewe nimekuja tu ushazuia mlango. Ulikuwa unapanda na kushuka, lazima uchoke. Sasa sikiliza baba. Naomba hela. Yaani umesikia? Yaani hela boss kasemaje? Sasa hivi anapiga mahesabu, baadaye nikinuni ndo nikaifuate kule. Dizonga nipe hela.
Yaani umekaa siku 3 huko, haujanipigia simu wala meseji. Leo hii unarudi yani hauna hela. Na kuelewaje mimi? Yaani naomba hela, sitaki masiala na wewe wala utani. Mimi sio mtani wako. Hela ipo tena zaidi ya milioni 5. Nikija hapa tuna enjoy, hapa tunachoma mbuzi unaona. Lakini boss kasema paka baadaye. Yaani hapo tu kwenye hela mimi na wewe tutaonana wabaya. Yaani bora hata ulale hata huko wiki. Lakini hapo ukirudi urudi na hela. Dizonga nataka hela. Sitaki maneno. Mimi hapa hela sina, ila baadaye fresh. Dizonga, unatoa hela utoi? Hela sina mimi hapa mke wangu, ila boss kasema baadaye fresh. No. Sasa ndo nini mume wangu unaondoka bila kutimiza haja yangu? Haja ipi unaizungumzia wewe? Haja watu wanamaliza kule msalani. Sio haja hiyo mume wangu, mimi nimekumisi. Nautaka. Mwanamke gani usiochoka? Wewe kila siku unataka wewe. Kwani umekuwa ng'ombe wewe? Hapana, lakini mimi nina haki ya kukuomba kwa sababu wewe ni mume wangu. Sasa nikamwomba nani kama sijakuomba wewe? Hebu nisikiliza mwanamke. Mimi sitaki kuvuruga akili yangu. Mimi tayari nishaoga. Sina haja tena kuoga mara 2. Nishamaliza. Yamegeuka chungu mfano wa Tashi, mangu. Sasa mambo mpaka lini? Mpaka nachoka yani. kama naiona vita tayosha. Dada, ni tabia gani hiyo ulianzisha? Utuli nyumbani yani muda wote yani wewe ni kulewa na wewe. Yaani hadi na misi vile kunipelekesha yani nimemisi sana unaponipelekesha. Yaani nakuombea kwa Mungu sana dada yangu rudi kama zamani. Na imani Mungu atakusaidia. Unajua Kirikou, mimi sielewi ya mambo bosi ambayo anaenda nayo. Hizi sheria na taratibu zake zimekuwa ni ngumu sana. Leo katoka kufukuza mfanyakazi. Na wiki iliyopita mimi nimechelewa tu kidogo kazini, lakini kaniamshia ananiambia kazi yako iko matatani. Wewe unadhani hii inatujengea picha gani? Kaka, hizo picha unazosema wewe, mimi mwenzako nimebandikwa sana huko nyuma. Kwa maana pale ofisini nimekuwa kila siku mimi ni mkosaji. Hadi kuna muda anakaa anajiuliza, hivi nakosea wapi mimi? Au ni kipi ambacho nitakifanya bosi aweze kufurahi? Hadi kuna muda anakaa hivi na mimi si bosi wetu Zuo. Unajua bosi wetu Zuo bwana alikuwa ni mtu fulani ambao anacheka na wafanyakazi wake. Ila toka alivyokuja huyu bosi kitambi, itabidi tumzoee Kirikou. Mimi mwenzako natamani hata bosi Zulea amalize likizo yake aje kazini aendelee na kazi zake ili tuendelee kuenjoy wafanyakazi wake. Lakini hichi tunachokipitia kinatujengea picha mbaya. Juzi nimevaa zangu viatu vyangu vile si unajua mimi ile 1 2 3 eti anikatalia. Itabidi tuzoee, lakini wewe makosa yako yameshakuwa ni kila siku. Hata alivyokuwa bosi Zulea yupo, makosa yako yalikuwa yanaendelea. Kwa hiyo itabidi ujirekebishe. Kwa nini unanisema? Mimi sikusemi, nakwambia ukweli. Na mtu anayekwambia ukweli ndo anayekupenda. Sasa ni ukweli gani ambao unaniambia hapa? Hapo unanisema unaniambia ukweli. Uje mtu anayekwambia ukweli anakaa chini na kuelekeza protocol za kazi zinavyoenda. Ila wewe hapo unanisema. Basi twende tukale. Kwa unafikia makorongo. So kwamba sipendi kujiposti tatizo simu yangu. Kuna muda ina maajabu. Simu hiyo unaweza kuweka nyimbo ya Zuchu ikagonga taarabu. Hiyo ndo simu yangu. Mawe Kaziro. Yaani Maginga dakika 15 zimeshabadilika rangi. Sasa wewe unaimba Kaziro, wewe umekuwa device wa kuchomeka, wa kuchomoa, wa kuchaji, wa kutopa hapo. Sasa chuma umekitafuta kweli kwa design hii Kaziro? Sasa Maginga Kaziro, wewe umeshariwa dakika hii. Haya niambie, hicho chumba umekipata au vipi? Chumba gani? Wewe Maginga utakuja mama magazini. Hebu rudisha akili bana. Wewe si nimekupa hela nikakwambia kama ukatafuta chumba umeniambia kama ukikipata utakuja kunitafuta. Na kusubiria ujaje mpaka sasa hivi. Nimeamua kuja kukutafuta huku kwako.
Alafu uko katika hali kama hiyo. Nini kinaendelea? Mimi hela. Bina hela, wewe unipela mimi, wewe navokujua Kaziro unipela mimi au wapi? Chokacho umewe Kaziro. Yule Maginga ndio yeyelesa, yaani unajisaurisha. Wewe hizo pombe zako leo unazitoamo. Naomba hela yangu. Wewe umechanganya mafaili, rudisha. Memory yako imecorrupt. Imeandika no disk. Tafuta namna ya kuiweka sawa, mimi hujanipa hela. Maginga burudi bana, usiseme hivyo Kaziro. Hela ndio hiyo nilikuwa nayo, mimi sina hela nyingine. Nimekwambia utafutie chumba. Nipatie basi hiyo hela kama umekosa chumba. Wewe Maginga mtu ujinga bana. Unanipiga? Mtoto wa Mama Samia unampija? Aliguse tena uone. Maginga kile nikutera na kupiga leo Maginga utaamini macho yako Kaziro. Mimi nataka unipige afu nikuonyeshe unachezea mtoto wa Mama Samia. Nipige na kusemea kwa mama. Yaani na kusemea kwa mama kwa sababu mimi mwenyewe ni mtoto wa mama. Haya basi nipe yangu sasa Maginga, usinifanyie hivyo bana. Unanichanganya kwanza, unanichanganya. Ngoja nikaongeze vilivyopungua. Yaani kuongea na wewe tu nimepunguza 90 degrees, so I need to add more. Tafuta uliyempa hela babu. Hujanipa hela mimi. Mimi na hela tofauti. Mimi nakunywa kuliko kutafuta hela. Maginga kwa nini unachukua hela yangu ya kodi afu naenda kunywa pombe Kaziro? Mbona unakosa huruma? Haya mapenzi jamani yanauma. Yanaumiza na tena nachoma. Oh my. Yaani Maginga Kaziro ameraka kawadanywa. Unakunywa hela yangu afu bado unaniambia na taarabu juu. Hela yangu yenyewe ilikuwa yanga Kaziro. Mjomba Kiroba na viatu vyake. Alifika mtaona kelele zake.